بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا. تuko kwenye mwendelezo wa kukidurusu kitabu hiki الفقه الميسر في ضوء الكتاب والسنة، na tuko sehemu ya pili ya kitabu ambayo ni kitabu salah. Na leo chini ya kitabu salah tunaanza mlango wa tano, albabu alkhamisu fi salati at-tatawwu'i. Mlango wa tano ni kuhusiana na sala za sunna. Huu ni mlango wa tano katika mtiririko wa yale yanayohusiana na sala, ambapo mlango wa kwanza tulizungumzia maana ya sala, fadhila pamoja na uwajibu. Mlango wa pili tukazungumzia adhana na iqama. Mlango wa tatu tukazungumzia nyakati za sala. Mlango wa nne masharti ya sala na nguzo za sala na hukumu ya mwenye kuacha sala. Kwa hiyo leo tunaanza mlango wa tano, fi salati tatawwu'i, mlango unaozungumzia sala za sunna. Qala wa fihi masail, wa fi hadha albab masail. Na kwenye mlango huu kuna nukta kadhaa, mambo kadhaa. Qala wal muradu bit tatawwu'i, lakini awali maana ya tatawwu'. Sala imeitwa hapa salatu tatawwu'. Nini maana ya tatawwu'? Ili tuitambue vizuri swala inayokusudiwa hapa. Qala kullu ta'atin laysat biwajiba. Tatawwu' ni kila ta'a isiyokuwa ya wajibu. Kwenezekana ikawa ni sala, inawezekana ikawa ni funga, madamu tu si ya wajibu inaingia kwenye mlango wa tatawwu'. Kuna sawmu tatawwu', salatu tatawwu', lakini kwa lugha tuliyozoea tunasema funga ya sunna au swala ya sunna. Qala almas'alatu alula, jambo la kwanza katika kuzizungumzia sala za sunna, fadluha walhikmatu min mashru'iyatiha. Fadhila kwa ujumla za sala za sunna na hikma ya kuwekewa katika sheria sala za sunna. Jambo la kwanza, fadluha, fadhila za sala za sunna. Qala at-tatawwu bis-salati, sala za sunna. Min afdhali al-qurbati ba'da al-jihad fi sabilillah wa talab al-ilm. Ni katika ibada bora baada ya jihad katika njia ya Allah na kutafuta elimu. Kinachofuata ni sala za sunna. Taban jihad imeitangulia sala ya sunna, na kutafuta elimu pia kumeitangulia sala ya sunna. Yaani kuna mawili, jihad fi sabilillah na kusali sunna, na vyote vinahitajia muda huo huo inatangulizwa jihad fi sabilillah. Kuna mambo mawili, kutafuta elimu na kusali sunna, na vyote muda ni huo, ima upate hiki au hiki. Cha kutangulizwa ni kutafuta elimu. Lakini baada dhalika ukitoa jihad fi sabilillah na kutafuta elimu, sala ya sunna ni katika ibada bora. Kwa nini? Limudawamati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala at-taqarrub ila rabbih binawafil salawat. Kwa kuwa mtume alayhi salatu wassalam alidumu na kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla kwa kusali sala za sunna.
ilikuwa ni desturi ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. ولحديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لكن بلفيلك وحديث أبو هريرة أنا سيما رضي الله تعالى عنه أم سيما متومي عليه الصلاة والسلام إن الله تعالى قال هكيك الله متكوف أم سيما من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب yoyote atakayenikerea kipenzi changu nimemtangazia vita, yoyote atakayemuudhi kipenzi changu nimemtangazia vita. Na kipenzi cha Allah ni yule aliyekusanya sifa mbili: muumini mcha Mungu, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kwa hiyo kumkera mcha Mungu unajitafutia ubaya kwa Allah Azza wa Jalla. Qala wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma iftaradtu 'alayhi. Na hakuna jambo ambalo mja atajikurubisha kwangu kufanya jambo hilo ninalolipenda kushinda jambo la faradhi. Yaani jambo ambalo Allah analipenda mja alifanye, na mja akilifanya anajikurubisha zaidi kwa Allah Azza wa Jalla. Namba moja ni jambo la faradhi, yani ibada ambayo Allah anaifaradhisha juu ya mja. Wama yazalu abdi, huna ashahide, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba. Na mja ataendelea kujikurubisha kwangu, hataacha kujikurubisha kwangu kwa kufanya ibada za sunna, ikiwa number 1 ni swala pia. Hatta uhibba, mpaka itafika wakati mtampenda. Bimaana katika fadhila za swala za sunna ni kuyapata mapenzi ya Allah Azza wa Jalla, ni kupendwa na Allah Azza wa Jalla. Kwa jambo la kwanza ameeleza ni kule mtume alayhi salatu wasalam kudumu katika kuhuisha sunna, lakini kadhalika kupata mahabba na upendo wa Allah Azza wa Jalla. Nukta ya pili chini ya kipengele hiki cha kwanza, alhikmatu min mashru'iyatiha, hikma ya kushariishwa sala za sunna. Kuna hikma gani? Qala wa qad shara'a subhanahu at-tatawwa'a rahmatan bi'ibadi. Allah amezisharihisha sala za sunna au ibada za sunna kwa ajili ya kuwahurumia waja wake, kwa rahma zake juu ya waja wake. Faja'ala likulli fardin tatawwa'an min jinsihi. Allah akaweka ibada ya sunna kwenye kila ibada ya faradhi inayofanana. Yani kuna funga ya faradhi, kuna funga ya sunna, kuna sala ya faradhi, kuna sala ya sunna, kuna zaka au sadaqa ya faradhi, kuna sadaqa ya sunna. Kwa nini? Liyazdada almu'minu imanan, ili iwe ni fursa ya mu'min kuzidisha imani yake. Warif'atan fi darajat bi fi'li hadha at-tatawwu', na ili ainuliwe katika daraja za wema kwa kufanya hiyo ibada ya sunna. Kwa hiyo hii ni huruma ya Allah kwa waja wake, amekuwekea wajib akakuwekea na sunna ili ikusogeze mbele zaidi. Lakini kadhalika walitakmula alfara'id, na ili hizi sunna zije zikamilishe ibada za faradhi. Watujbara yawm alqiyama bihadha at-tatawwu', na zizibwe mianya na nyufa hizo ibada za faradhi kwa ibada za sunna siku ya kiyama. Hii ni hikma nyingine, yani swala za sunna zinakwenda kuziba mapengo yatakayoonekana kwenye swala za faradhi siku ya kiyama, au ibada za sunna zinakwenda kuziba mapengo yatakayokuja kubainika siku ya kiyama kwenye ibada za faradhi za mfano wake. Dimana funga itakwenda kuziba mapengo, mianya kwenye funga ya faradhi ambayo ina mianya siku ya kiyama, au swala za sunna zitakwenda kuziba mapengo yatakayoonekana kwenye swala za faradhi siku ya kiyama.
قال فإن الفرائض يعتريها النقص كون حقيقة عبادة فرائض مرة نجينة هو ينجيو نما بنغوف كما في حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال كما يليفو كتك حديث أبو هريرة هو امتومي عليه الصلاة والسلام أمسيما إن أول ما يحاسب به العبد المسلم يوم القيامة الصلاة حقيقة لكوانزا أمبالو مدي أتيسبي وسيكو يا قيامة هو يوم إسلام نصالة كتك عبادة na katika mambo yanayowahusisha watu hukumu ni masala ya damu kumwaga damu lakini kwenye ibada ya mtu mmoja mmoja ni as-sala fa inna tammaha ikiwa swala zitaonekana zimetimia bi maana za faradhi vizuri wa illa na kama kutakuwa na mapungufu kwenye swala za faradhi qil batasemwa undhuru hal lahu min tatawu'in angalieni je anazo swala za sunna فإن كان له تطوع أكملت الفريضة من تطوعه إكي وقيل ينازو صالة سنة زي تكمليش وفراد زاكي وكتمية صالة زيلة سنة بمعنى صالة سنة زي تتميك كزيبا زيبا يالي مقنقوف يالي يوبو وني صالة زفراد قال ثم يفعل بسائر الأعمال المفروضة مثل ذلك كشا عمل زوت زيلي زفراد شوى zitahesabiwa kwa namna ilivyohesabiwa sala bimaana ukija kwenye zaka zaka yake ikoje iko vizuri alhamdulillah kuna sehemu kuna dosari dosari je alikuwa anatoa sadaka hebu njooni kwenye hajj hija yake ikoje iko vizuri alhamdulillah ina mpungufu pungufu je alikuwa na umra umra huyu angalau tumzibie zibie wa hakadha Kwa hiyo hii inaonyesha sehemu katika hikma ya kuwekewa utaratibu wa ibada za sunna. Ikiwa ni pamoja na hizi ibada za sunna kuwa ni msaada siku ya kiyama kwenye ibada za faradhi pale ambapo kutakuwa na mapungufu. Maana yake ni kwamba kama faradhi yako imekamilika, sunna yako itakufaisha zaidi. Lakini kama faradhi yako ina walakin basi sunna yako itakuja kuziba ile walakin kwenye faradhi yako ili faradhi ipite vizuri. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa isipotumika huku itatumika huku mwisho wa siku yote ni khairi. Taban hapa zimezungumziwa ibada za sunna kwa ujumla ikiwa inaingia ibada ya sala kadhalik. Almas'ala thania jambo la pili fi aqsamiha katika vigawanyo vyake. Swala za sunna zimegawanyika sehemu ngapi? Na hapa vinatajwa vigawanyo vikuu. Taban huu mlango wa swala za sunna ni katika milango mirefu pia kwenye hiki kitabu. Tutakuja kuzungumzia swala mbalimbali. Khusufu al-qamar, khusufu ash-shamsi, swala ya kuomba mvua na aina mbalimbali ya swala za sunna ambazo zimefundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi وسلم. قال صلاة التطوع على نوعين صلاة يا سنة أو صلاة ذا سنة زميغوانيك ما كوندي ما ويلي ما كو النوع الأول كوندي لكوانزا صلوات مؤقتة بأوقات معينة نزيل صلاة زنزو صلي وكوانيكاتي معلوم نصلاة ذا سنة لكن زميكيو وكاتي معلوم وتسمى بالنوافل المقيدة na hizi zinaitwa sunna zilizodhibitiwa bi maana zimekewa wakati maalum qala wa hadhihi minha ma huwa tabi'un lil fara'id na katika sunna hizi ambazo ni al muaqqata zilizowekewa nyakati maalum ziko zenye mahusiano na swala za faradhi kasunanir rawatibi kama zile sunna za kudumu na kuendelea qabliya na baadia tutakuja kuziona kadhalika kama hakuna sala manake hakuna qabliya kama hakuna hiyo faradhi hakuna baadia kwa hizi ni katika as-salawat al-muaqqata qala wa minha na katika hizo sunna zilizowekewa nyakati maalum ma laysa bitabi'in ziko ambazo
hazifuati ibada nyingine, zinajitegemea, kasalati alwitri kana vile sala ya witri, haina mahusiano na sala yoyote ya faradhi, japo ni sala ambayo nayo imewekewa wakati maalum. Qala wadduha, na salatu dduha, si msamiati mgeni, ukisema salatu dduha tunaijua, tutakuja kuizungumzia kadhalika. Walkusufi, na sala ya kushikwa kwa jua. Hizi ni swala za sunna zilizowekewa wakati maalum, lakini hazina mahusiano na swala yoyote ya faradhi. Bi maana kusuf inajitegemea, salatu dhuha inajitegemea, na salatu alwitr inajitegemea, lakini zote ni salatu muakkata. Sala ya witri huswaliwa usiku, haiswaliwi mchana. Salatu dhuha inaswaliwa wakati gani? Asubuhi kuelekea mchana, haiswaliwi usiku. Kadhalika salatu al-kusuf, hii ni ya mchana pale ambapo jua limeshikwa. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ya swala za sunna, swala zilizowekewa nyakati maalum. Kuna zile ambazo zimeambatanishwa na faradhi, alafu kuna zile ambazo zinajitegemea. Aina ya pili katika swala za sunna, salawatun ghairu muakkatatin biawqatin muayyana, ni swala ambazo hazijawekewa wakati maalum, watusamma bin nawafilil mutlaqa, na hizi zinaitwa sunna huria, sunna huru. Yani unaswali wakati wowote madamu si wakati wakatazwa, kama tutakavyokuja kuona. Qala wan naw' al awwal anwa'un muta'addidatun ba'daha akadu min ba'd, na hii aina ya kwanza, bi maana sunna zilizowekewa wakati maalum, ziko nyingi, ziko ambazo zimekokotezwa zaidi kuliko nyingine. Qala wa akadu anwa'ihi al-kusuf, lakini iliyokokotezwa zaidi ni swala ya kushikwa kwa jua. Thumma al-witru, kisha inafuata swala ya witr. Thumma salatu al-istisqa, kisha inafuata swala ya kuomba mvua. Thumma salatu al-tarawih, kisha inakuja swala ya tarawih. Kwa hiyo hii aina ya kwanza nazo pia zimetofautiana katika uzito na lile himizo. Wa amma an-naw'u thani, ama aina ya pili, ipi hiyo? Swala ambazo hazijawekewa nyakati maalum, an-nawafil al-mutlaqa. Fayushra'u fi al-layli kullihi wa fi an-nahari, ni swala ambazo sheria imeruhusu kuswaliwa usiku au mchana, ma'ada awqati an-nahi, isipokuwa nyakati za katazo. Tutakuja kuziona hizo nyakati ambazo kwa ufafanuzi ni nyakati tano, lakini kwa ujumla ni nyakati tatu, zinaitwa nyakati za katazo, bi maana tumekatazwa kuswali katika nyakati hizo. Na tutakuja kuona kadhalika sababu, lakini aina ya swala pia ambazo imekatazwa kuswaliwa nyakati hizo. Tayib, qala wa salatu al-layli, na hizi an-nawafil al-mutlaqa ambazo unaweza ukaswali usiku au mchana. Salatu al-layli, sala za usiku, afdalu min salati an-nahari, ni bora kuliko za mchana. Kwa hiyo tumeona aina mbili ya sala za sunna, muakkata na ghairu muakkata, zilizowekewa wakati maalum na nyingine hazina wakati maalum. Almas'ala thalitha, jambo la tatu kwenye swala za sunna, ma tusannu lahu aljama'atu min salati at-tatawwu'i, sala zilizosuniwa kuswaliwa jamaa kwenye swala za sunna. Kuna swala za sunna, ni sunna kuswali jamaa, ndio asili. Na nyingine maana asili mtu kuswali mmoja mmoja, kablia si utaswali mwenyewe tu, baadaye utaswali utaswali mwenyewe. Lakini zipo swala za sunna ambazo ni sunna kuswali jamaa. Qala tusannu salatu aljamaa, ni sunna kuswali jamaa kwenye swala zifuatazo, litarawihi, swala ya tarawihi ni sunna kuswali jamaa, na alhamdulillah sunna hiyo iko hai na mwezi wa Ramadhani unapiga hodi. Leo nafikiri ni Rajabu tatu leo. Kwa hiyo siku
zinakimbia kweli kweli. Fumba fumbua, Ramadhani imewadia. At-tarawih ni katika sunna ambazo imesuniwa kuswali jamaa. Qala wal istisqa, na sala ya kuomba mvua kadhalika inaswaliwa jamaa. Tutakuja kuona namna inavyoswaliwa. Wal kusufi, na sala ya kushikwa kwa jua. Kwa jua na mwezi, kusufi inatumika kwa maana ya sala ya jua, lakini mara nyingine wanataja moja na nyingine inaingia hapo hapo. Hizi ndio swala tatu katika swala za sunna ambazo ni sunna kuziswali jamaa. Madamu tu hiyo jamaa ipo, madamu hiyo jamaa ipo, usiache kuswali salatu tarawih kwa sababu labda uko mwenyewe tu hapo unapoishi, labda hakuna waislamu, swali. Lakini kama mpo idadi ya waislamu kadhaa mnaweza kuswali jamaa, swalini pamoja. Almas'alatu rabi'a, jambo la nne, fi adadi rawatib. Tunarudi kwenye zile sunna zilizohusishwa na baadhi ya ibada za faradhi. Fi adadi rawatib ni kuhusiana na idadi ya sunanur rawatib. Nini maana ya rawatib? Qala war rawatib jam'u ratibah wa hiya ad-da'ima al-mustamirra. Sunanur rawatib maana yake ni zile sunna zenye kudumu na kuendelea. Wa hiya tabi'atu lil fara'id, na ni zile ambazo zina mahusiano na swala za faradhi moja kwa moja. Na huu msamiati si msamiati mgeni, kwamba hii ni sunna ratiba au hizi ni sunan rawatib, lakini kinachokusudiwa ni zile sunna endelevu zenye kudumu zenye mahusiano na swala za faradhi. Kwa hiyo hapa nataka kuzungumzia idadi ya rakaa kwenye hizo sunan ar-rawatib. Ni rakaa ngapi kwa ujumla ndani ya siku, na zinaswaliwa kwa utaratibu gani? Na hizi ndio zile rakaa ambazo Mtume alayhi salatu wasallam alisema atakayezi swali anajengewa nyumba peponi. Qala wa fa'idatu hadhihi ar-rawatib annaha tujbiru al-khalal wa an-naqsa alladhi yaqa'u fi al-fara'id kama madha bayanuhu. Na faida ya sunna hizi ambazo zinaitwa ar-rawatib, sunna za kudumu, faida yake kubwa zinakwenda kuziba mapengo na mapungufu yaliyotokea kwenye swala za faradhi. Ndio maana zimehusishwa na swala ya faradhi moja kwa moja kama tulivyobainisha muda si mrefu. Tayib, tuje kwenye idadi. Qala wa adadu rawatibi 10 rak'at. Na idadi ya hizo rakaa za kudumu ni rakaa 10. Ni rakaa 10. Idadi yenye kufaa. Rakaa 12 idadi kubwa zaidi. Qala wa hiya al-madhkuratu fi hadith ibn Umar. Nazo zimetajwa kwenye hadithi Abdullah ibn Umar aliposema hafidhtu an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rak'ataini qabla adh-dhuhur. Hii ni riwaya ambayo imetaja rakaa 10. Kuna riwaya nyingine imetaja rakaa 12. Atakayedumu na 10 yuko sawa, na 12 yuko sawa, japo wa 12 baban atakuwa ana idadi ya ziada kwenye rakaa, la shaka huenda akawa ni mzidi huyu wa 10, lakini wote kwenye kutimiza lengo wametimiza. Kwa hiyo anasema Abdullah ibn Umar, nimehifadhi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam jinsi alivyokuwa anaswali ar-rawatib rak'ataini qabla adh-dhuhri, rak'a 2 kabla ya adh-dhuhri, wa rak'ataini ba'da adh-dhuhri, na rak'a 2 baada ya adh-dhuhri. Nne hizo, wa rak'ataini ba'da al-jum'a, na rak'a 2 baada ya ijumaa. Sita hizo, wa rak'ataini ba'da al-maghribi, na rak'a 2 baada ya maghrib. Wa rak'ataini ba'da al-isha, na rak'a 2 baada ya isha. Ngapi hizo? Wa rak'ataini qabla al-ghadati, na rak'a 2 kabla ya asubuhi, swala al-fajiri. Ngapi? Lakini hii riwaya imekuja kwa ajili ya kubainisha rak'a 10. Hizi ni 10 kwa 12.
kwa sababu ametaja dhuhuri akataja na Ijumaa. Ametaja dhuhuri akataja na Ijumaa. Hivi vitu havikutani pamoja. Ima itakuwa dhuhuri au itakuwa Ijumaa. Kwa ina maana ukitoa Ijumaa siku za kawaida zinatimia 10. وركعتين قبل الغداة بمعنى صلاة الصبح نركع مبيلي قبل صلاة الفجر قبل صلاة الصبح كانت ساعة لا أدخل على النبي صلى الله عليه وآله وسلم نمده ولكون مودا أنبو سينجيكم تومي طبعا تومي هذه سنة الرواتب أغلب القوانا زي صالي جمال كواكي قيو علي جواج عبد الله بن عمر قدم تومي قبل الفجر عليه الصلاة والسلام القوانا صلي ركعتين ننمودا أنبو هينجيكم تومي. قال فحدثتني حفصة أنه كان إذا طلع الفجر وأذن المؤذن صلى ركعتين. يعني حديثية بحفصة بنت عمر ابن الخطاب رضي الله تعالى عنهما كوى متوم عليه الصلاة والسلام ألي كوى إن كوينجي الفجير أكاذين مؤذين أنا صلي ركعتين سوى ركعتين ذا صلاة الفجر بل ركعتين ذا سنة قبل ya alfajiri. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar kazijua kwa kuwa kasimuliwa na Bi Hafsa radhiallahu ta'ala anha, bi maana mtume alikuwa anaziswali nyumbani. Na katika hali ya kawaida wengi wetu wanapokwenda salatul fajr msikitini safari inaanzia nyumbani. Katika hali ya kawaida safari inaanzia nyumbani, labda ikikute uko safarini na uko njiani unatembea. Lakini hata kama ni hoteli huko ugenini, pale hoteli ndio nyumbani kwako. Kwa hiyo kama unaenda kuswali msikitini kabla ya kwenda, swali kwenye chumba chako alafu uende msikitini. Qala wa yataakadu lilmuslim an yuhafidha ala thintai asharata rak'a. Na inasisitizwa zaidi kwa Muislamu adumu na hizi rawatib kwa idadi ya rak'a 12. لقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم كما نينو يمتومي عليه الصلاة والسلام ما من عبد مسلم يصلي لله تعالى في كل يوم 12 ركعة حكونا مجم إسلام أم باي كلا سيكوة تكوانا صالك وجيلي الله ركاك من أنبيلي إلا بان الله له بيتا isipokuwa Allah atamjengia nyumba. Katika riwaya nyingine illa bunya lahu baitun fil janna, isipokuwa atajengewa nyumba peponi. Kwa hiyo hapa kuna 12 kuonyesha msisitizo na ukamilifu wa fadhila huko kwenye hizi 12. Qala wa hiya al-asharatu al-madhkuratu sabiqan, na hizi 12 ndio zile zile 10 zilizotajwa hapa nyuma. Tofauti iko wapi? قال إلا أنه يكون قبل الظهر 4 ركعات. تفوتي نكوانبا رواية الوطنقلية قبل الظهر يلقواني ركان دوزنا باتكانا ركان بيلي دوزنا باتكانا كومي نهي قبل الظهر ركان ويزنا باتكانا كومينا بيلي لكن امتريريكو نيولي ولي كويو كوركا كومينا بيلي بمعنى ركان قبل الظهر ركان بيلي بعد بعد الظهر. غابي زو ركامبيلي بعد المغرب نركامبيلي بعد العشاء نركامبيلي قبل الفجر كومينا ميلي كورواية يكومي ينباكي توم بلي مبيلي وكي يظهوري مبيلي قبل نمبيلي بعد نكونجيني كنا فنانا. قال فقد زاد الترمذي في رواية حديث أم حبيبة الماضي كتك رواية إمام الترمذي أمزديشة كوني حديث أم حبيبة إليو تنقليا نشنغنوه فواتاو 4 قبل الظهر وركعتين بعدها إلي زيوكم من أمبيلي ني قبل الظهر بيلي بعد الظهر وركعتين بعد المغرب نركان بيلي بعد المغرب وركعتين بعد العشاء نركان بيلي بعد العشاء وركعتين قبل صلاة الفجر نركان بيلي قبل صلاة الفجر. كويو مسيستيزو أوبو زايدي كوني هيزي كومينا بيلي
kwanza kwa maneno haya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba atakaye swali raka 12 anajengiwa nyumba peponi. Lakini kadhalika msisitizo mwingine walima thabata fi sahihi min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, na kwa kile kilichothibiti kwenye hadithi sahihi, hadithi ya Abi Aisha radhiyallahu anha amesema, kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la yad'u arba'an qabla adh-dhuhur, mtume alayhi salatu wassalam hakuwa anaacha kuswali rak'a 4 kabla ya swala ya dhuhuri. Jamani, hapa tunachozungumzia ni as-sunan ar-rawatib, tuelewane. As-sunan ar-rawatib na jinsi zilivyogawanywa na zinahusiana na swala gani, tuelewane kwenye hicho kipengele, kwamba tunachozungumzia ni as-sunan ar-rawatib. Qala wa akadu hadhihi ar-rawatib, na hizi sunan ar-rawatib yenye msisitizo zaidi rak'ata al-fajr, ni rak'a mbili hizi za sunna za al-fajr, yani kabla salati al-fajr. Qala wa huma nazo sunnatu al-fajr al-qabliyya, ni zile rak'a mbili za sunna za qabliyya, yani kabla salati al-fajr. Hizi ndio zina msisitizo zaidi kwenye hizo 12 لقوله صلى الله عليه وآله وسلم كما نين يمتوم عليه الصلاة والسلام ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. ركعان بيلي زا الفجير يلميك الفجير نيوكسودي ونهيز ركاز نزوكسودي ركعتا الفجر بمعنى ركعتا القبلية قبل الفجر. Hapa hazikusudiwi swala za faradhi au raka za swala ya faradhi, hapana, sunna. Rak'ata al-fajr, raka mbili za sunna qabliya ya qabla al-fajr, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Raka mbili qabla al-fajr, khairun min ad-dunya wa ma fiha, raka mbili tu. ولقول عائشة رضي الله عنها عن هاتين الركعتين, لكن في الفيلة قد كان يونيش مسستيزو نمكازو جو يهيزي ركامبيلي زا قبل الفجر نمانين أبي عائشة رضي الله تعالى عنها وسيانا نهيزي ركامبيلي السين ولم يكن يدعوهما أبدا انتمها قوة نزياج هيزي ركعتين الفجر. كويتم جوا عدد الرواتب ni 10 kwa 12 na iliyosisitizwa zaidi ni 12. Ndio maana hii riwaya ya 10 imekaribia kutokuisikia kwa wengi miongoni mwa wale ambao wanahimiza hii sunna. Wengi wanataja raka 12 kwa kuwa msisitizo zaidi uko huko, lakini atakayeswali 10 kadhalika asaba, atakayeswali 10 naye pia anepatia. Almasala alkhamisa, jambo la 5 katika yale yanayohusiana na swala za sunna, hukumu alwitri wa fadluhu wa waqtuhu, hukumu ya swala ya witr, fadhila zake na wakati wake hasa ni upi. Ama hukumu yake sunnatun muakkada, ni sunna iliyokokotezwa na wala si faradhi wala si wajib kama inavyosomeka kwenye vitabu vya baadhi ya madhehebu, bali salatul witr ni sunna muakkada, sunna iliyokokotezwa. Hala alwitr hala, nyumbani na ugenini. Hatha alayhi ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa raghaba fihi, mtume kahimiza juu ya sala hii ya witr. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, akasema katika yale aliyosema, إن الله وتر يحب الوتر, حقيقة الله يي ني وتر نا انا بندا وتر. الله ني وتر kwa maana ni mmoja, namba isiyogawanyika hiyo. يحب الوتر انا وتر بمعنى صلاة وتر nayo huswaliwa kwa idadi isiyogawanyika kwa mbili. إن الله وتر يحب الوتر, الله يي ني وتر kwa maana mmoja, anapenda witr kwa maana swala ya witr.
وقال صلى الله عليه وآله وسلم نبونا متومي مسيم عليه الصلاة والسلام يا أهل القرآن إني وصوني وقرآن أوتروا صليني وتر فإن الله وتر يحب الوتر حقيقة الله ييني وتر أو حقيقة الله ييني موجة أنا بيندا صلاة وتر كوهيزي حديث زنونيش مسيستيزو ولا هزيونيش واجب وقته مودا صلاة وتر نمودا جاني قال ما بين صلاة العشاء وصلاة الفجر بإجماع العلماء ني بين صلاة العشاء وصلاة الفجر يبقى كتكاس بعد يكون مالذيك صلاة العشاء نكبل يكون جيا مودا الفجر يعني نفو مالذيك تصلاة العشاء حتى كما وقت العشاء بدو أبو صلاة العشاء لابد نصلي ساعة سنبيل نروبو inaweza kana baada ya isha ukaunga tu pamoja na kuwa bado ni muda wa isha lakini madam salatu al-isha imalizika ruhusa kuswali salatu al-witr na hii ni kwa itifaki ya wanachuoni lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam kwa kuwa mtume kafanya hivyo witr alikuwa anaiswali usiku baada ya isha mpaka kuingia kwa alfajiri ndio muda wake yani ولقوله لكن في لفيل كما نين يمتوم عليه الصلاة والسلام القسيمة إن الله أمدكم بصلاة هي خير لكم من حمر النعم حقيقة الله مكوبيني صالة أمبويني بورا كليكو كوبيوان غمية وكندو صلاة الوتر ونمتوم يكسيمة صلاة ييني صلاة الوتر يعني ويكو صالي صلاة الوتر وسيكم موجة نبورا كليكو كوبيوان زوادي غمية mwekundu yana maingia hayo ina maana kuna fadhila nyingi tunazipoteza min haythu la nashur sab salatu al-witr kama tutakavyokuja kuona idadi ndogo ya raka zake ni raka moja tu mlishawahi kusikia swala ya raka moja ni witr kumbe fadhila zake ni na ubora wake ni zaidi ya kupewa ngamia mwekundu ngamia mwekundu maana yake ngamia wa thamani kwa kama unaitambua thamani ya ngamia mwekundu swala ya witr ina thamani zaidi kuliko ngamia mwekundu lakini mara nyingine tu kitu kikishaitwa sunna ndio kinakosa bahati kwa baadhi yetu ile kuitwa sunna tu qala ma baina صلاة العشاء إلى طلوع الفجر تنمالزي حديثي إن الله أمدكم بصلاة هي خير لكم من عمر النعم صلاة الوتر الله مكوبيني صالة نبورة كليكو كوبيو أنغمية وكوندو صلاة يميني صلاة وتر ما بين صلاة العشاء إلى طلوع الفجر مدواكي نبين صلاة عشاء يعني بعدكم أليزة صلاة العشاء مبكا كتموزك والفجير الفجير يقولي فالي ونبوفيك هو مودة ينكوى مودة وصالة ويتر ونمالزيك قال فإذا طلع الفجر إنكو تموز الفجيري فلا ويتر هكونا تينا مودة وكسوالي ويتر لقوله صلى الله عليه وآله وسلم كما نينو يمتومي عليه الصلاة والسلام صلاة الليل مثنى مثنى صلاة وسيكو وصالي وركام بلنبيلي Swala ya usiku inaswaliwa rakaa mbili mbili. Kwa hiyo hata kama unaswali nane, alafu unamalizia na moja, mbili salamu, mbili salamu, mbili salamu. Taban tutakuja kuona namna ya kuswali swala ya witr, idadi ya rakaa zake, na kama kuna kuunganisha ni ukomo wa rakaa ngapi. Salatu al-laili mathna mathna, lakini kanuni swala ya usiku ni rakaa mbili mbili. Hii ni kanuni ya swala za usiku kwa ujumla. فإذا خشي أحدكم الصبح صلى ركعة واحدة توتر له ما قد صلى مجاوين ونفقوا نصالك وترتبه وكتشليا كدركي ونا الفجيري بس يصالي ركا موجة كواجيل يكوزفاني ويتر ركا زوتي لزو زي صالي قال فهذا دليل على خروج وقت الوتر بطلوع الفجر هين دليلي
kwamba wakati wa sala ya witr unamalizika kwa kuchomoza kwa alfajiri. Fa idha khashiya ahadukum subha, akichelea mmoja wenu kuingia muda wa asubuhi, basi amalizie raka moja. Bi maana hakuna tena muda labda wa kuswali raka tatu, fiji hata moja. Hii ni kuonyesha kwamba inafaa witri kwa raka moja hata kama una huo wasiwasi. Lakini kama muda umefikika, umebanika, basi malizia witri kwa raka moja. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, amesema al-Hafidh Ibn Hajar Allah amrahamu wa asrahu minhu, na katika maneno yaliyo wazi zaidi kuliko haya, yani kwenye ushahidi juu ya hili, marawahu Abu Dawud wa An-Nasa'i wa sahahahu Abu Awana wa ghayru, ni hadithi iliyopokewa na Abu Dawud na Imam An-Nasa'i na imesahihishwa na Abu Awana Allah warhamu pamoja na wengine. Anna ibn Umar kana yaqul, ni kwamba Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma alikuwa anasema, man salla min al-layl, atakaye sali sala ya usiku, sunna hizo za usiku, falyaj'al akhir salatihi witran, sala yake ya mwisho aifanye kuwa ni witr. Fa inna rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yamuru bidhalik, kwani hakika mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anaelekeza hivyo. Bi maana witr inapendeza kuwa ndio ya mwisho katika sala zako za usiku. فإذا كان الفجر فقد ذهب كل صلاة الليل والوتر, inapoingia alfajiri umeisha muda wote wa kuswali swala za usiku, nyingine pia umeisha muda wa kuswali swala ya witr. طيب وصلاة الوتر, anasema na swala ya witr, akhir al-layl afdal minhu fi awwalih, ile inayoswaliwa mwisho wa usiku, طبعا قبل طلوع الفجر الصادق, مشو مشو موسيكو, ni bora zaidi kuliko inayoswaliwa mwanzoni mwa usiku. Usiku wote baada ya isha ni muda unaweza ukasali salatu witr, lakini kama utamudu kuiswali mwishoni mwa usiku ni bora zaidi. Lakini yustahabu ta'jiluhu awwal al-layl liman dhanna annahu la yaqumu akhir al-layl, inapendeza kuiswali mwanzo wa usiku kwa yule ambaye atakuwa na wasiwasi kwamba inawezekana asiwezi kuamka mwisho wa usiku. Inawezekana alikuwa safarini amechoka sana, kwa hiyo kabla ya kujinyoosha malizia witri yako, ili hata ukija kuamka muda wa alfajiri unaswali tu alfajiri. Lakini kama unahisi unaweza ukaamka mwisho wa usiku kabla alfajiri, vyema zaidi uipeleke huko, na kila mmoja anajijua. Qala wa ta'khiruhu liman dhanna annahu yaqumu akhir al-layl, na inapendeza kuichelewesha kwa yule ambaye anahisi anaweza akaamka baadaye mwisho wa usiku. Lima rawahu Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qala, ushahidi ni hadithi iliyopokelewa na Jabir radiyallahu anhu kuwa mtume alayhi salatu wassalam amesema, man khafa an la yaquma min akhir al-layl falyutir awwalahu, yule ambaye atakhofia kwamba hataweza kusimama mwisho wa usiku asali mwanzo. Wa man tamia an yaquma akhir al-layl falyutir akhir al-layl, na yule ambaye ana matarajio kwamba huenda ataamka mwisho wa usiku, basi asali muda huo atakapoamka. Fa inna salata akhir al-layl mashhudatun wa dhalika afdalu, kwani hakika swala ya mwisho wa usiku inashuhudiwa na malaika, hivyo kuswali muda huo inakuwa ni bora zaidi. Na hii ni karibu sana na muda wa alfajiri, kwa sababu ni kipindi ambacho malaika wanakuwa katika kubadilishana shift, wanatoka usiku wanakuja wa mchana, kwa hiyo wote wataishuhudia swala hiyo ya witr utakayoiswali muda huo. Tayib, mara nyingine unaweza ukawa na wasiwasi kwamba leo kwa jinsi ninavyojisikia inawezekana usiku nisiweze kuamka, ngoja niswali kabisa salatul witr. Umeswali labda raka zako tatu umelala, kwa bahati Allah nikufanyie wepesi usiku
umepata fursa nyingine, umeshtuka mashallah, ukaona wacha ni swali. Hapa itakuwaje? Ili hali Mtume alayhi salatu wasalam alishatuelekeza kwamba ifanyeni swala yenu ya mwisho kuwa ni swala ya witr. Kwa hiyo ikaonekana dhahiri haya maneno, kama vile unapomaliza salatu al-witr ndio umefunga mlango wa swala za usiku. Unachosubiri hapo ni alfajiri ili uswali qablia uingie kwenye jamaa. Taban ni hadithi sahihi kwamba ifanyeni swala yenu ya mwisho kuwa ni swala ya witr. Wanatuambia ahlul ilmi hadha alhadith yadullu ala alistihbab la ala alwujub. Hadithi hii inaonyesha kupendeza, sio lazima, sio ulazima. Kwa maana ukiweza kuifanya swala ya witr ndio swala ya mwisho, vizuri. Lakini haina maana kwamba hairuhusiwi kuswali baada ya swala ya witr. Ruhusa. Sababu hata Bi Aisha aliwahi kufanya hivyo, lakini pia Mtume alayhi salatu wasallam aliwahi kufanya. Aliswali witr, alafu akasimama peke yake akaswali rak'ataini khafifataini. Wakasema ahlul ilmi hii ilikuwa anawafunza watu kwamba inafaa kama kuna haja ya kuswali baada ya witr unaswali. Isipokuwa tu kitu cha kuchunga, la witrani fi laila, hakuna witri mbili usiku mmoja, na wala hakuna utaratibu wa kutengua witr. Hakuna utaratibu wa kutengua witr. Kwa hiyo unaposwali witr kwa wasiwasi kwamba huenda usiamke usiku alafu ukaamka, unayo ruhusa ya kuswali sunna nyingine. Utakuja kwenye ule utaratibu, salatu al-laili mathna mathna, swala za usiku ni rakaa mbili mbili, utakazojaaliwa kama 4 6 8, lakini hutofunga witr sababu witr tayari ulishaiswali. Hivi ndivyo anavyoelekeza ahlul ilm. Na panatokea sana gagaziko mwezi wa Ramadhani. Kuna mtu ana hamu ya kuja kuswali tena usiku baadaye huko, lakini ile baada ya isha ameingia kwenye salatu tarawih jamaa. Wengi inapofika kwenye zile rakaa tatu za witr wanameguka. Wakimuuliza kulikoni, nani ya kuamka tena usiku? Kwa hiyo nitakuja kuunganishia kule. Hapana bana. Kama umeamua kuswali salatu tarawih jamaa, bora zaidi umalize na imamu hadi mwisho. Maliza naye hizo swala za witr pia, au hizo rakaa za witr. Na Mtume alayhi salatu wasalam alishasema, man qana ma'al imam hatta yansarifa kutibat lahu qiyamu layla. Atakayeswali na imamu mpaka imamu amalize swala anaandikiwa kama vile amesimama usiku mzima. Kwa hiyo wala usipate tabu. Umeingia kwenye salatu tarawih jamaa, swali zote pamoja na witr nyuma imamu. Ukiamka usiku utaswali mbili mbili zako kadri ya vile ambavyo utajaliwa. Huu ndio utaratibu sahihi. Utaratibu mwingine uliokuwa unatumika, hatujui dalili yake iko wapi, baadhi ya watu wanavyofanya, mfano kwenye Ramadhani anaswali na imamu mpaka anamaliza ile witr. Akimaliza yeye anaongeza rakaa moja, kama zilikuwa 11 kwa hiyo kwake zinasoma 12. Alafu akishasimama usiku anapiga hizo anazopiga, anamalizia na witr. Na haya yote yanakuja kwa lile gigaziko ambalo watu wanalipata, ili asiswali labda witri mbili ndani ya usiku mmoja, anatengua hii witri ya imamu, anakuja kusubiri witri yake usiku. Swali tu na imamu kwa nia hiyo hiyo ya witri, utakapoamka usiku utaswali bila ya witri, utabaki kwenye utaratibu wa rakaa mbili mbili kadri ya vile ambavyo utajaliwa na Allah Azza wa Jalla. Almas'alatu sadisa, jambo la sita. Naona muda umeshaanza kutukataa. Insha Allah Taala, hii nukta ya sita tutakuja kuanza nayo kwenye majlisi inayofuata, ambapo inazungumzia namna ya kuswali swala ya witr na idadi ya rakaa kwenye swala ya witr. Ni nukta muhimu sana katika kuhitimisha
mazungumzo yanayohusiana na swala ya witir, lakini tuombe uzima ili majlisi ijayo insha Allah Taala tukipitie kipengele hiki kwa utaratibu ili tuweze kukipa haki yake. Kwa muda huu iadhiniwe, kisha baada ya dhana itakuwa ni fursa ya maswali kama itakuwepo insha Allah Taala.